Bri, kuja. Hey, mchungaji. Habari ya asubuhi. Iko mzuri. Unaona usafi safi. Usafi lazima. Anaona kila siku nakuanga na wageni. Kila siku. Mimi ni mtu wa watu. Safanya hivi. Wewe unanijua tumekaa na wewe. Unajua niko single. Si vizuri mtu wa Mungu wa kweli. Unajua nitie huyo. Nitie huyo. Huyo. Huyo mrefu. Si. Nenda. Hiyo mkine jaribu. Nati. Yokole. Kuja kidogo. Mayoyo. What's up? Yeah? What's up? Tuko sawa, things are okay. Okay, sawa. Please open. Ah. Ni wewe? Tulikuwa, na wewe nilikuwa na crusade, si ndio? Ni wewe. Crusade gani? Crusade tulikuwa na. Unajua na kwanga mtu famous. Crusade. All of a sudden crusade. Mbona una why you overreacting? Why you overreacting? Mayoyo, ni wewe? Ni nini? Is this you? Yeah, wewe? Nini? Ni wewe Mayoyo? Watana kusumbua kondoo. Nini? Kondoo? Nini? Ah, ni nani? Ah, why you guys fighting the condom to me? Dog, we have to record this. Hii siku inazini mbaya. Nini? Why are you recording this? Ah, excuse. Nini? Nyamaza. Nini? Uzindanganya. Why are you recording? Imagine you. Ile siku ukikuja kuniambia pati mlango ifunguki. Watu wewe ni nani? Baada niambiwe ni nani? Why you overreacting? Niambiwe kwa nini? Ah, just tell me. Wewe ni nani? Si yule mchungaji wangu. Mimi ni mchungaji. Waambie. Mimi ni mchungaji. Eh, acha na mtanga dad. Wewe ni mchungaji. Dad. Yes, dad. Dad. Ni nini? Dad Mayoyo. Why you overreacting? Okay. Oh, so okay, ni okay, okay, okay. So ni jui. Nakujua, lakini sasa why you overreacting? Why? Kwa nini unanijua kana nani? Ebu tuanze, unanijua kana nani? The past is gone. Unanijua kana nani? Nilisamehewa dhambi, I'm good. Last week in the past. Okay. Usha reform. Okay. So okay. So this guy amekuwa kinikatia, kinaambia sijua kwa na plot kileleshwa, amekuwa kinileta hapa and then all of a sudden Mchungaji. You know me better. Who else? Ata ni kuna picha yangu mimi nachukua pamoja. Hapa hivi. Ni huyu. Onyeshe. Let me show you. Siku hizi kuna Photoshop. Kuna Photoshop. Huu ni nani? Yeah, ni Photoshop. Bri, you can't imagine. Unani? You can't imagine. That is Photoshop. That is Photoshop. Photoshop Mayoyo. So. Tell me, I'm supposed to believe you right now. Who is in charge of the I changed. Since when, Jana, I'm a lost boy. But you want me? Will you change me? What change Lini? What change Lini? Sivita. Usini. Sivita. Sivita. Wacha nionyeshe evidence. Wacha nionyeshe evidence. Evidence. Letter. Ya kwamba mimi ni mchungaji. Mchungaji. Imagine tuende hakuna haja.